Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu unayenisikiliza, na kusalimu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu msikilizaji, ninapenda kukukaribisha tena kwenye maombi yetu ya siku ya leo. Na leo tunaendelea na muendelezo wetu wa maombi, na tupo kwenye mwezi wa kukumbukwa na Bwana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tegemea sana kuona ndani ya mwezi huu Mungu anakukumbuka. Tegemea sana kuona fadhili za Mungu kwenye maisha yako. Tegemea sana kuona uso wa Mungu ukikuangalia na ukiwa pamoja na wewe. Tegemea sana kuona malaika wa Mungu wakiwa pamoja na wewe. Mtu wa Mungu, Mungu atakukumbuka. Atakumbuka kazi ya mikono yako, atakumbuka mema yako, atakumbuka mazuri yako, atakumbuka maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Sasa kabla sijaendelea mbele, ninaomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu mwaminifu, Mungu ninasema asante kwa ajili ya maombi yetu ya siku ya leo. Na Mungu ninakushukuru sana. Asante kwa ajili ya mwezi mzuri wa wewe kutukumbuka. Mungu ninasema asante kwa ajili ya kwamba utatukumbuka watu wote ambao Mungu tutasikiliza neno hili ndani ya mwezi huu. Roho Mtakatifu, ninakukaribisha tena mahali hapa. Ninaomba ukaseme nasi tena siku ya leo. Ukazungumze na watoto wako wote ambao tunakusikiliza. Sema kwa habari ya maisha yetu, Roho Mtakatifu. Sema kwa habari ya mambo yetu yote ambayo tunatamani kusikia kutoka kwako. Zaidi ya yote Baba, tunaomba ukatukumbuke ndani ya mwezi huu. Zaidi ya yote Baba, tunaomba ukatusaidie sana ndani ya mwezi huu. Yeyote Mungu anayetafuta kitu, ninaomba ukampe. Yeyote anayetafuta upendo, anayetafuta amani, anayetaka kukuona wewe, anayetafuta wema na fadhili zako ndani ya mwezi wa kukumbukwa na Bwana, Baba naomba ukatufadhili katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, nimekwambia tupo kwenye mwezi mzuri sana wa kukumbukwa na Bwana. Na ndani ya mwezi huu, mtu wa Mungu, tumesimamia mistari mikuu miwili. Mstari wa kwanza unatoka kwenye Mwanzo 8 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya mwezi huu, mtu wa Mungu, tutatembelea sana huu mstari, na nitakuwa na kukumbusha mara kwa mara ili ujue kama vile ambavyo Mungu alimkumbuka Nuhu na wote ambao walikuwa pamoja na Nuhu, Mungu atakukumbuka na wewe. Lakini sio tu hivyo, Mungu anapomkumbuka mtu kuna kitu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Alipomkumbuka Nuhu, Nuhu alikuwa kwenye gharika, maji yalikuwa mengi. Kwa hiyo unaona kitu ambacho Mungu alifanya, alivumisha upepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma Mwanzo 8 hiyo mstari wa 3, neno la Mungu linasema hivi: maji yakadumu kuondoka katika nchi, na mwisho wa siku 150 maji yakapungua. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ndani ya mwezi huu matatizo yako yatadumu kupungua. Mambo mabaya yatadumu kupungua. Mungu atakukumbuka na atakutendea mema mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa pili ambao tunasimama nao unatoka kwenye Isaya 49 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimuhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hii Isaya 49 mstari wa 15, mtu wa Mungu, Mungu anakuonyesha ya kwamba yeye Mungu hawezi kukusahau. Na anasema ya kwamba mwanamke anao uwezo wa kumsahau mtoto wake ambaye alimnyonyesha. Lakini Mungu yeye anasema hawezi kabisa kukusahau. Chochote ambacho utamuomba Mungu ndani ya mwezi huu atakupa.
Chochote ambacho ulikuwa unamuomba Mungu ndani ya mwezi huu atakupa, kwa sababu ni mwezi mzima wa kukumbukwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu wa Mungu, siku ya leo tunasimama na kichwa cha somo kinachosema Mungu akukumbuke na akukalishe kwenye nafasi unayotakiwa kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, basi andika kichwa cha somo hiki. Kinasema hivi: Mungu akukumbuke na akukalishe kwenye nafasi unayotakiwa kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, ndani ya mwezi huu Mungu atakukumbuka. Na usiku wa leo Mungu atakukumbuka. Na atakukumbuka na atakukalisha kwenye nafasi yako, kwenye ile nafasi ambayo unatakiwa kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya maombi, kama kuna mtu alikuwa anakaa kwenye nafasi ambayo sio yake, usiku wa leo atahamishwa na Mungu, atakalishwa kwenye nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu alikuwa anakaa kwenye nafasi yako na wewe ukawa umekaa sehemu nyingine ambayo sio yako, sehemu mbaya, sehemu ya dhiki, sehemu ya ajabu, sehemu isiyofaa, usiku wa leo Mungu atakukalisha mahali ambapo unatakiwa kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaomba na tutamkumbusha Mungu ya kwamba utukumbuke Bwana Yesu, utukumbuke Mungu wetu, na utukalishe kwenye nafasi tunayotakiwa kukaa. Na tumeangalia kwenye ile Mwanzo 8 mstari wa 1, Mungu alipomkumbuka Nuhu kuna kitu alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu leo Mungu atakukumbuka wewe, kuna kitu atafanya. Kitu gani? Atakukalisha kwenye nafasi yako, nafasi ya kwako mwenyewe, sio ya mtu mwingine, nafasi unayotakiwa kukaa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Ninaomba tuendelee mbele kidogo ili tuweze kuona kina nani ambao Mungu aliwakumbuka na akawakalisha kwenye nafasi zao. Dada Krista, ninaomba unisomee Mwanzo 40 mstari wa 14, alafu utasoma mstari wa 23. Mwanzo 40 mstari wa 14. Ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii. Mwanzo 40:23. Lakini huyo mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimekwambia mtu wa Mungu, leo Mungu atakukumbuka wewe. Akishakukumbuka wewe, atakukalisha kwenye nafasi unayotakiwa kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukisoma kwenye hii Mwanzo 40 mstari wa 14, alafu ukasoma mstari wa 23, unamuona Yusufu alikuwa ameweka gerezani. Yusufu hakuwa na hali nzuri, maisha yake yalifungwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alikuwa haoni mbele, yupo kwenye gereza, alikuwa kwenye utumwa. Lakini Yusufu alipokuwa gerezani, alibahatika kufungwa na watu ambao walikuwa wanafanya kazi kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Walikuwa wanafanya kazi kwa Farao. Lakini kuna kitu kilitokea akiwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yusufu akawa anazungumza na hao watu. Ndio maana unaanza kuona kwenye huu mstari wa 14 anasema hivi: ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukisoma mstari wa 23, neno la Mungu linasema hivi: lakini huyo mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo mtu wa Mungu, tunaenda mbele za Mungu, Mungu akakukumbuke wewe. Akisha kukumbuka, Mungu akukalishe kwenye nafasi unayotakiwa kukaa. Yusufu alikuwa anatamani sana kuona Mungu anamkumbuka. Yusufu alikuwa anatamani sana kuona anakumbukwa. Lakini kwa sababu alikaa na watu, akawatendea mema, tena akawaomba, naombeni mnikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtakapotendewa mema, mnikumbuke na mimi nikatoke kwenye hii hali. Mnikumbuke, mkanitaje kwa wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mstari wa 23, wale watu
ambayo Yusufu alizungumza nao, akawaomba wamkumbuke, wakamsahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuendelee. Naomba nisomee Mwanzo 41 mstari wa kwanza, alafu wa 8 mpaka wa 14. Mwanzo 41 mstari wa kwanza. Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama, amesimama kando ya mto. Mstari wa 8 mpaka wa 14. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Basi mkuu wa wanyoshaji akamwambia Farao akisema, na yakumbuka makosa yangu leo. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokoaji. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota. Na huku pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari. Tukamhadithia, naye akatufasiria ndoto zetu, akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Ikawa kama vile alivyotufasiria ndivyo ilivyotokea. Mimi nalirudishwa katika kazi yangu, na yeye alitundikwa. Ndipo Farao akapeleka watu, akamuita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Amen. Nimekwambia leo Mungu atakukumbuka mwenyewe. Amen. Na atakukalisha kwenye nafasi unayostahili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaona hawa vijana waliokuwa wamefungwa gerezani pamoja na Yusufu, tumeangalia kwenye ule mstari wa 40. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yusufu alimuomba yule mnyweshaji ambaye alimsaidia akiwa gerezani, alimtafsiria ndoto ambayo aliota ikamsumbua. Lakini alijua kwa sababu Mungu yuko pamoja na mimi, na hii ndoto niliyokutafsiria ni maana ambayo Mungu alinipa, utakapofanikiwa nikumbuke, kanitaje kwa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini unaona neno la Mungu linaanza na kusema ikawa mwisho wa miaka miwili. Kwa hiyo yule mtu alipotoka gerezani akarudi kwa Farao, akamsahau Yusufu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Miaka miwili ikapita, Yusufu bado yupo gerezani, bado anataabika, bado yuko pale pale. Lakini yule alifanikiwa sawa sawa na Yusufu alivyomwelezea. Lakini Mungu anakuja kuingilia kati. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu anakuja kumtendea wema Yusufu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu anakuja kumweka Yusufu kwenye nafasi anayotakiwa kukaa, kwenye nafasi ambayo Yusufu anastahili. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mahali pale pale ambapo yule mnyweshaji alikuwa akifanya kazi, mfalme anaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndoto ambayo inamsumbua sana mfalme, ndoto ambayo inamuingiza mfalme kwenye tabu. Wakati anaota ndoto anateseka, yule mnyweshaji ndo anakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anakumbuka kosa alilolifanya, anamkumbuka mtu ambaye alimtendea mema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usiku wa leo ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, yeyote uliyemtendea wema, yeyote uliyemtendea mema akakusahau, Mungu aingilie kati. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu aje akukumbuke wewe. Amen. Na ndicho ambacho Mungu atafanya. Nimekwambia mtu wa Mungu, Mungu akikukumbuka kuna kitu anafanya. Alipomkumbuka Yusufu akaenda kwa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na unaona kwenye huu mstari tunapoendelea hapa anasema hivi, ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama amesimama kando ya mto. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tukija kwenye mstari wa 8 anasema hata asubuhi roho yake ikafadhaika,
Yeyote anayetakiwa kukukumbuka, roho yake ifadhaike. Amen. Yeyote anayetakiwa kukutendea mema, roho yake ifadhaike. Amen. Yeyote anayetakiwa kukukalisha kwenye nafasi ya kose amani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukisoma mstari wa 9 anasema hivi, basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, na yakumbuka makosa yangu leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndipo anamkumbuka Yusufu na anamtaja Yusufu kwa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anapomtaja kwa Farao, Farao anaamuru Yusufu afuate gerezani. Na Yusufu anapofuata gerezani, anakuja kwa Farao, anafanya ambavyo alistahili kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu wa Mungu, Mungu atakufuata mwenyewe mahali ulipo. Amen. Mungu atasababisha jambo mahali ulipo. Amen. Mungu atakukumbuka na atakuja mwenyewe. Amen. Kilichofanya Farao aende kwa Yusufu ni kwa sababu wanyweshaji alikumbuka kosa alilolifanya. Yeyote anayetakiwa kukutendea mema kwa jina la Yesu, usiku wa leo Mungu amtokee. Yeyote anayetakiwa kukumbuka jina lako, ninatamka usiku wa leo jina lako lianze kutajwa kwenye kichwa chake. Amen. Likatajwe kwenye moyo wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ukisoma mstari wa 13, dada Krista nisomee hiyo 41:13. Mstari wa 13. Ikawa kama vile alivyotufasiria ndivyo ilivyotokea. Mimi nalirudishwa katika kazi yangu na yeye alitundikwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo vile ambavyo Yusufu alimtamkia yule mnyweshaji ndivyo ilitokea. Maana yake nini? Alikuwa anamuonyesha mfalme kile ambacho Yusufu atakwambia kitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana yake ni nini? Hichi ninachokwambia hivi kitatokea na kwako. Mungu atakukumbuka. Amen. Mungu atakukalisha kwenye nafasi. Amen. Mahali ulipo, uwe umekaa kwenye gereza, iwe sio nafasi ambayo unatakiwa kukaa, Mungu anakuja kukutoa. Amen. Kwenye ofisi ambayo unafanya kazi, sio mahali pako, Mungu atakutoa. Kwenye utumwa ulioingizwa, watu wakafikiria unastahili kuwa mtumwa, Mungu atakuja na kukutoa. Amen. Mungu akikukalisha kwenye nafasi, status yako inabadilika. Yusufu kutoka kwenye kufungwa, Yusufu kutoka kwenye kuwa gerezani mpaka kwenda kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anayetakiwa kukukumbuka atakukumbuka kwa jina la Yesu. Amen. Anayetakiwa kukushika mkono atakushika mkono kwa jina la Yesu. Amen. Anayetakiwa kukusaidia, nasema atakusaidia kwa jina la Yesu. Amen. Kwa nini watakusaidia? Mungu atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninaomba tuendelee mbele kidogo. Dada Krista, ninaomba nisomee Mwanzo 41 mstari wa 37 mpaka 40. Mwanzo 41 mstari wa 37 mpaka wa 40. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya miungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unamuona Yusufu anakutana na Farao. Yusufu anakutana na mfalme. Na alipokutana na mfalme, maisha yake yanabadilika. Amen. Na alipokutana na mfalme, nafasi yake inabadilika. Amen. Mahali alipotakiwa kukaa anakaa. Mahali alipotakiwa kuketi anaketi. Amen. Kazi aliyokuwa anatakiwa kufanya anafanya. Mambo aliyokuwa anatakiwa kuyatenda anayatenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaona namna ambavyo moyo wa mfalme umejaa shangwe. Anauliza, tupate wapi mtu kama huyu? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usiku wa leo, mtu wa Mungu, Mungu anaenda kukukumbuka. Na Mungu anakuketisha kwenye nafasi yako unayostahili. Amen. Mahali ambapo unatakiwa kukaa. Mungu anaenda kukukutanisha na watu ambao ukiwapa ushauri wako utafanya kazi kwao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukifanya kazi, faida ya mikono yako itaonekana kwao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unateseka mahali ulipo kwa sababu sipo mahali pako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yusufu alikuwa anateseka gerezani.
Yusufu alikuwa anataabika gerezani. Yusufu alikuwa na kipawa, lakini kinafanya kazi gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu alipomkumbuka, unaona kipawa chake, unaona uwezo wake, unaenda kufanya kazi ikulu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaenda kufanya kazi kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Thamani yake inaongezeka machoni pa mfalme. Inamuongezea sifa, inamuongezea hadhi, inamuongezea kupendelewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu atakutoa mahali ulipo, atakuweka mahali ambapo kipawa chako kitathaminika. Amen. Sauti yako itaonekana ni njema. Uwepo wako utaonekana ni wa baraka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Iwe ni kwenye ofisi yako utathaminika. Amen. Iwe ni kwenye kampuni yako utathaminika. Iwe ni kwenye taasisi utathaminika. Iwe ni sokoni utafahamika na kuthaminika. Amen. Iwe ni kwenye biashara, watu watanunua bidhaa zako alafu watauliza ulikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndicho unaona ambacho kinamtokea Yusufu. Leo mtu wa Mungu, Mungu anapoenda kutuketisha kwenye nafasi, thamani yako itapanda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umekaa mahali ambapo unatakiwa kukaa. Kwa sababu Mungu amekukumbuka. Mungu anapokukumbuka ndani ya huo muda, mtu wa Mungu, unakuwa ni muda sahihi. Yanakuwa ni majira sahihi. Zinakuwa ni nyakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, yeyote anayetakiwa kukukumbuka kutoka mashariki aje. Amen. Yeyote anayetakiwa kukukumbuka kutoka magharibi na kaskazini aje. Amen. Yeyote anayetakiwa kukukumbuka kutoka kusini, popote walipo waje. Amen. Mungu asababishe wakukumbuke. Amen. Kama ambavyo alienda kwa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakaekewe simanzi, wakaekewe sikitiko, wakaekewe fadhaiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ninaomba tuendelee mbele. Tuangalie habari ya mtu mwingine, mtu wa Mungu, utanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nasema usiku wa leo Mungu atatushangaza sana. Amen. Simu yako itaita. Amen. Utapokea email yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ujumbe utaingia kwako. Watu watakukumbuka. Wakuu watakukumbuka. Amen. Watu wema watakukumbuka. Amen. Wowote waliokusahau watakukumbuka. Amen. Watakuja kwako, watakuomba msamaha, watakukumbuka. Amen. Dada Krista, naomba nisomee Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa 1 mpaka wa 7. Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa 1 mpaka wa 7. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamuita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yoyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa, aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieri katika Lo-debari. Basi mfalme Daudi akatuma watu, akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lo-debari. Basi Mefibosheti mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi. Akaanguka kifudifudi akasujudi. Daudi akasema, Mefibosheti, naye akaitikia, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako. Nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Amen. Ukisoma habari hii unamuona Daudi anamkumbuka mtu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema hivi, kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Kama unasoma Biblia yako, mtu wa Mungu, au kama utakuwa ulisikia hii habari, Daudi
na Jonathan walikuwa marafiki. Jonathan alikuwa ni mtoto wa Sauli. Sauli alikuwa ni mfalme kwa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini Mungu akamkataa Sauli, akampa Daudi ufalme. Akati amempa Daudi, Daudi anapakwa mafuta, Sauli akawa anatamani sana kumuua Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini alikuwepo Jonathan mwana wa Sauli. Jonathan alimpenda sana Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akawa anamwambia mipango yote ambayo baba yake alikuwa anapanga kumpanga mabaya. Akawa anahakikisha Daudi auawi na Daudi anakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo Daudi alipopata ufalme, alikuwa anatamani sana kuona Jonathan rafiki yake wanakaa wote, anafurahia ufalme ambao alikuwa ameupata. Lakini kilichotokea, Jonathan alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa siku moja Daudi amekaa, yupo kwenye mema yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yupo kwenye ufalme wake, ndio anauliza swali hili. Anamkumbuka Jonathan, ya kwamba alinipigania, ya kwamba alinisaidia. Jonathan alinitendea mema, lakini hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa Daudi anatafuta mtu wa nyumba ya kina Jonathan ili aweze kumtendea mema. Ukisoma kwenye maandiko, neno la Mungu linasema hivi kwenye ule mstari wa 1. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Jonathan? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ukisoma mstari wa 3, neno la Mungu linasema hivi, mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Jonathan anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaona, Jonathan kumbe alikuwa na mwana, na huyu mwana ambaye Jonathan alikuwa naye ana kilema. Alikuwa amezaliwa kwenye ufalme kwa sababu babu yake Sauli alikuwa ni mfalme, na alikuwa ni mwana wa Jonathan. Sasa hayupo. Kwa hiyo Daudi amekaa kwenye ufalme wake, Daudi amekaa kwenye mema yake, lakini ghafla anakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anakumbuka mtu anatakiwa akae kwenye nafasi. Kuna mtu anapaswa kutendea mema. Kuna mtu anapaswa kukumbukwa kwenye ufalme. Anamkumbuka Jonathan, anakumbuka familia ya Jonathan, anakumbuka watu wa Jonathan, anakumbuka kwa habari ya Sauli yule aliyetaka kumuua. Mtu wa Mungu, uko hapa unanisikiliza, lakini yupo ndugu yako aliyetendea watu wema, yupo mzazi wako aliyetendea watu wema, yupo mtu kwenye ukoo wenu aliyetenda mema kwa habari ya familia yenu, na unapaswa kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unapaswa kukumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yapo mambo kwenye ulimwengu wa roho. Mmetenda mema kwa habari ya ardhi yenu, mmetenda mema kwa habari ya kazi zenu, mmetenda mema kwa habari ya maisha yenu, lakini mmesaulika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukisoma huu mstari wa 3, Siba anamwambia mfalme, yupo mwana wa Jonathan, yupo huko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yupo ni kilema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukiangalia maisha ya huyu mtoto wa Jonathan ambaye alizaliwa kwenye ufalme, ambaye baba yake alikufa, ambaye babu yake alikufa, lakini amesaulika, aonekani popote, hajakaa kwenye nafasi. Mtu wa Mungu, usiku wa leo Mungu akukumbuke na akukalishe kwenye nafasi. Amen. Dada Krista, nisomee mstari wa 4 nikuonyeshe kitu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lo-debari. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa ndo anajiuliza yuko wapi? Mfalme anapewa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mfalme anaamuru yule mtoto aletwe, akafuatwe, alete. Mtu wa Mungu, Mungu amekukumbuka usiku wa leo. Mungu amekukumbuka ndani ya mwezi huu. Na Mungu ameamuru utafutwe mahali ulipo. Amen. Utafutwe mahali ulipojificha. Utafutwe mahali ambapo umesaulika, urudishwe kwenye nafasi yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Utafutwe mahali ambapo hauonekani. Utafutwe mahali ambapo hausomeki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Urudishwe mahali ambapo unastahili kukaa. Dada Krista, nisomee mstari wa 5.
Mstari wa 5. Basi mfalme Daudi akatuma watu, akamwondoa katika nyumba ya Makiri, mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefibosheti mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefibosheti, naye akaitikia, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako. Hapo hapo, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaona, Daudi anatuma watu waende wakamfate huyu Mefibosheti, wamlete kwenye ufalme. Neno la Mungu linasema wanaenda, wanafika pale, alafu anasema kitu kinachotokea kwa huyu mtoto, anahamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kutoka kwenye nyumba aliyekuwepo mpaka kwenye nyumba ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini mwanzo Mefibosheti hakuwa na uwezo wa kuingia nyumbani kwa mfalme, kwa sababu anayetakiwa kumkumbuka amemsahau. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usiku wa leo Mungu amekukumbuka, na kwa sababu amekukumbuka anatuma watu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Waje kwenye nyumba uliopo, waje mahali ambapo umesaulika, wakuhamishe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wanapomchukua huyu kijana, wanapomleta kwa mfalme, mfalme anamwambia usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tazama, tumekukumbuka. Umekumbukwa mwana wa Yonathani. Umekumbukwa mjukuu wa Sauli, usiogope. Umekaa kwenye utumwa, umefichwa kwenye nyumba ya mbali, lakini wewe unao ufalme, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo Mungu amekukumbuka. Umefichwa kwenye nafasi ambazo sio zako. Mungu anakufuata na kuambia usiogope, nimekuja kukutoa. Usiogope, nimekuja kukuhamisha. Usiogope. Kwa sababu gani? Umejawa na hofu. Mambo ni magumu, umejawa na mashaka. Amen. Mambo hayabadiliki, hakuna anayekukumbuka. Mambo hayabadiliki, matukio ni yale yale, maisha ni yale yale. Lakini nini? Umefungwa agano. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umefungwa kwenye agano. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu anatakiwa kukuhamishwa ukakae kwenye nafasi yako. Kuna watu wamewekwa kwenye nafasi ambazo sio zao. Kuna watu wamewekwa kwenye nafasi mbaya na waganga wa kienyeji. Kuna watu wameibiwa nyota, wameibiwa ujuzi, wameibiwa elimu, wameibiwa ujasiri, wamefichwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usiku wa leo Mungu anataka kukuketisha kwenye nafasi unayostahili. Amen. Ngoja nikupeleke kwenye andiko moja. Dada Krista, naomba nisomee Mathayo 28 mstari wa 6. Mathayo 28 mstari wa 6. Ayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyu ni Yesu tunayemwongelea. Watu walimpiga. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mfalme, watu walimkataa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Walimzalilisha, wakamvika na aibu, alafu wakamchukua wakampeleka kaburini, alafu wakakalili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu wamemweka kaburini, basi Yesu ataishi mule mule kaburini. Kwa sababu wamemweka chini, basi atakaa kule kule chini. Lakini ukisoma Mathayo 28 mstari wa 6, neno la Mungu linasema hivi, ayupo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ameondoka. Yeye sio wa kaburini, yeye ni wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeye hataki kukaa huku chini, anatakiwa kuketi na wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno la Mungu linasema mfalme akatuma wamfuate Mefibosheti, wakamhamisha kutoka kwenye nyumba ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu akahamishwa kutoka mule kaburini. Walipofika, hayupo hapa. Usiku wa leo, mtu wa Mungu, watu watakutafuta mahali walipokuweka. Wabaya watakutafuta kwenye nafasi walizokuweka. Watu waonevu watakutafuta kwenye nafasi walizokuweka. Lakini watashangaa hauko pale tena. Amen. Umeenda wapi? Umeketi mahali ambapo Mungu anataka uketi. Amen. Umeenda wapi? Umeketishwa kwenye stahiki yako unayotakiwa kuketishwa. Umeenda wapi? Umewekwa kwenye nafasi unayotakiwa kukaa. Kuna watu wanatakiwa kuwa wakurugenzi, lakini hadi leo hakuna ukurugenzi. Kuna watu mnatakiwa mpate promotion, lakini hadi leo hakuna promotion. Kuna watu mnatakiwa kuwa wafanyabiashara wakubwa, lakini hadi leo ni omba. Kuna watu mnatakiwa kupewa mali zenu, lakini hadi leo hamjapewa mali zenu. Kwa nini? Nafasi, mtu wa Mungu.
Kwa nini haujakumbukwa, mtu wa Mungu? Kwa nini hakuna anayekusimamia, mtu wa Mungu? Lakini usiku wa leo ninalo neno jema kwa habari yako. Ninayo habari njema kwa habari ya maisha yako. Neno la Mungu linasema yule mnyweshaji alimsahau Yusufu, lakini Mungu hakumsahau Yusufu. Amen. Yule mnyweshaji alisahau kumtaja Yusufu kwa Farao, lakini Mungu hakumsahau. Mungu alienda mwenyewe kwa Farao. Amen. Akampelekea ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akamwekea fadhaiko kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mefiboshethi alisahaulika. Alikuwa ni mwana mfalme. Walifikiri wamemsahau, lakini siku moja Daudi akauliza, yuko wapi mwana wa Yonathani? Mefiboshethi anarudi akiwa kilema. Na kilema anajulikana amesahaulika. Na kilema anajulikana anao udhaifu mkubwa, lakini Mungu akamkumbuka. Mefiboshethi akakaa meza moja na mfalme Daudi. Amen. Maisha yake yakabadilika. Usiku wa leo tunaamuru kwa jina la Yesu. Amen. Utoke mahali ambapo wamekuketisha wabaya. Unyanyuke mahali ambapo nguvu za giza zimekuketisha. Amen. Utoke na ukakae kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu Kristo. Utoke na ukakae mahali ambapo Mungu amekukusudia kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto zitakuja kwako. Mungu atakwambia amka uliyelala. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watakuangalia kaburini, watasema hayupo hapa. Sio nafasi yake kaburini. Watakutafuta kwenye mavumbi. Watasema hayupo hapa. Amen. Nafasi yake sio mavumbini. Watakutafuta kwenye ile kazi ambayo wanafikiri ndio umefika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watasema hayupo hapa kwa sababu nafasi yake imetangazwa tena. Amen. Kwa sababu jina lake limeitwa tena. Amen. Kwa sababu amekumbukwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nyosha mikono yako, mtu wa Mungu. Randa kabashataya. Rikomanda kabade. Nyosha mikono yako, mtu wa Mungu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Ninasema asante kwa ajili ya uzuri wako. Ninakushukuru kwa sababu usiku wa leo ninajua unanikumbuka na unaniketisha kwenye nafasi nayotakiwa kukaa. Kwa jina la Yesu, mbele zako ninaomba rehema na toba kwa jambo lolote lililosababisha nikasahaulika. Lakini usiku wa leo ninaomba unirehemu tena, unikumbuke tena, unirehemu tena, unikumbuke tena, unikumbuke Bwana Yesu, na nikaketishwe kwenye nafasi yangu. Unikumbuke Bwana Yesu, na nikaketishwe kwenye nafasi yangu kwa jina la Yesu Kristo. Nenda mbele za Mungu, omba. Baba, katika jina la Yesu, usiku wa leo ninakuja mbele zako. Baba, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya kila jambo nililofanya nisahaulike, kwa ajili ya kila jambo nililosababisha watu wakanisahau, nililosababisha wakuu wakanisahau. Ukasahaulika. Rendo kababa shataya. Zendo korianda kabade. Baba, naomba unirehemu kwa ajili ya kila jambo, kwa ajili ya kila omba, mtu wa Mungu, nililosimama mbele ya uso wangu, nililosababisha nikose kibali, nililosababisha nisahaulike. Baba, naomba toba. Baba, naomba rehema. Baba, naomba toba. Baba, naomba unirehemu. Unisamehe. Rehemu maisha yangu, rehemu nafasi yangu, rehemu watoto wako wanaosikiliza maombi haya. Baba, turehemu. Baba, tusaidie. Bwana Yesu, turehemu. Bwana Yesu, tusaidie. Utuketishe kwenye nafasi, utuketishe kwenye nafasi tunazostahili Baba, tunazotakiwa Baba. Rendo kabade, rekomanda kabade, jekorianda kababa baba, ninalifuta kwenye ulimwengu wa roho kila jambo, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, ninalifuta, rekomanda kabade. Nirehemu mimi mwanangu, jambo lolote lililosababisha nisahaulike, jambo lolote lililosababisha nisahaulike, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kababa, jakataramande, sokoriamanda kabade, zakaramanda kabade. Ninaomba rehema Baba kwa ajili ya watu wao wanaosikiliza maombi haya.
haya. Yesu Ninaomba uturehemu, Baba ninaomba uturehemu, Baba unirehemu. ninaomba Baba uturehemu, unirehemu. ninaomba uturehemu, Baba uturehemu Baba tukumbuke, unirehemu. uturehemu Unirehemu na tukumbuke, unikumbuke. uturehemu Unirehemu na tukumbuke. Randa unikumbuke. kaba baba baba, Yesu unirehemu. rekomanda kaba Unirehemu baba na baba, unikumbuke. zakaramanda kaba Nikumbuke baba baba, Bwana. rekomanda Nikumbuke kaba Bwana. baba baba, Nikumbuke zakaramanda Bwana. kaba Kama de, ulivyomkumbuka jekoria baba Nuhu. baba baba, Nikumbuke na zakaramanda mimi. kaba Kama de. Baba, ulivyoenda neno kwa lako Farao, linasema ukamwotesha unapomkumbuka ndoto, mtu kuna kitu ukasababisha unafanya, kuna kitu amkumbuke unafanya, Yusufu. badiliko Yesu linatokea. Yesu Shanda nikumbuke. kabasata. Yesu Omba mtu wa nikumbuke. Mungu, omba, Yesu omba nikumbuke. rehema mbele za Yesu Bwana. nikumbuke. Mwambie Mungu Baba akurehemu, unirehemu. mwambie Mungu Baba akukumbuke, unirehemu. akumbuke Wewe familia yako, ukimrehemu mtu, akumbuke huwa uzao wako, unamridhia. akumbuke Wewe mahusiano ukimrehemu yako, mtu, akumbuke huwa biashara yako, unamridhia. akumbuke kazi Nirehemu yako, Bwana. akumbuke Nirehemu taasisi yako, Bwana. akumbuke Nirehemu uzuri Bwana. wako. Katikati Randa ya kabashataya, ghadhabu. Baba rekomanda kumbuka rehema. kabade, Baba rekomanda kumbuka kabade, rehema. Baba rekomanda kumbuka kabade, rehema. rekomanda Nirehemu kabade, Bwana. rekomanda Nirehemu kabade, Yesu. Rehema, rekomanda rehema. kabade, Rehemu rekomanda Bwana kabade, wangu. Rehemu zakaramanda Bwana kabade, wangu. Rehemu rekomanda nyumba kabade, yangu. Rehemu rekomanda mji kabade, wangu. Rehemu zakaramanda kazi kabade. yangu. Rehemu Nirehemu maisha baba yangu. yangu, Rehemu nirehemu Mungu biashara wangu, yangu. nirehemu Rehemu maisha mahusiano yangu, yangu. nirehemu Baba unikumbuke. Baba Randa nirehemu. kabashata, Kila kilichofanya zakaramanda kabade, nisahauliwe. rekomanda kabade, Ukiondoe. rekomanda kabade, Ukiondoe. rekomanda kabade, Ukiondoe. rekomanda kabade, Unirehemu Yesu. rekomanda kabade, Unirehemu Yesu. rekomanda kabade, Unirehemu Yesu. rekomanda Maana kabade, wewe ni zakaramanda mwingi wa kababa, rehema. rekomanda Maana wewe kabade, umejaa rekomanda kabade, fadhili. rehemu Bwana maisha Yesu. yangu, Rehemu rehemu kazi malango yangu, yangu. rehemu kazi Rapasaka. yangu, rehemu kipawa Reshekete. changu, rehemu huduma Repasaka. yangu, Rekonama. rehemu wito wangu. Kwa jina la Rekanda Yesu. kabade, Nirehemu rekomanda Yesu. kabade. Nirehemu Omba mtu wa Yesu. Mungu, omba, Nirehemu omba rehema, Yesu. omba, Nirehemu omba rehema, Yesu. omba, omba Katikati rehema, ya baba, ghadhabu. baba, Baba baba, rakanda kumbuka kabade, rehema. Katikati rekomanda ya kabade, ghadhabu. Baba rekomanda kumbuka kabade, rehema. Yesu rekomanda nirehemu. kababa, Yesu rakamanda nirehemu. kabade, Yesu rekomanda nirehemu. kabade, Yesu rekomanda nirehemu. kabade, Nirehemu rekomanda Bwana kabade, wangu. Nirehemu Bwana jatabasataya, wangu. Nirehemu rekomanda Bwana kabade, wangu. Nirehemu rekomanda Mungu kabade, wangu. Baba katika jina la ukimrehemu Yesu mtu. Kristo. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu. ninaomba toba, Ninaomba toba na rehema kilichosababisha nisikae kwenye nafasi ulioikusudia, jambo lolote lililosababisha nikatolewa kwenye nafasi yangu, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, jambo lolote lililosababisha nikatolewa kwenye nafasi yangu usiku wa leo, ninaomba unirehemu na unirudishe kwenye nafasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba unirehemu kwa jambo lolote lililosababisha nikaingilia kati na nikatolewa kwenye nafasi, iwe ni dhambi, ninaomba unirehemu, iwe ni makosa, ninaomba unirehemu, iwe ni uchawi, ninaomba unirehemu, iwe ni kuonewa, ninaomba unirehemu kwa jina la Yesu. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye lile jambo lililosababisha nikatolewa kwenye nafasi, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu ya upatanisho, damu ya Yesu ya kupatanisho, damu ya Yesu inayorejesha kwenye nafasi usiku wa leo, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu, omba toba kwa jambo lililosababisha ukatolewa kwenye nafasi. Radakabashakataya, rekomanda kabade. Baba ninaomba toba kwa kila makosa, Baba ninaomba toba kwa kila uzembe, Baba ninaomba toba na rehema kwa kila mambo yaliyotokea yakasababisha nikatolewa kwenye nafasi ya kazi, nafasi ya biashara, nafasi ya shule, nafasi ya uongozi. Baranda kabade, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema. Chochote Baba kilichotokea, iwe ni vurugu, iwe ni viburi, iwe ni uchawi, iwe ni utesi, iwe ni mipango, usiku wa leo omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, chochote kilichotokea, chochote kilichosababisha
makosa, ukatolewe kwenye unirehemu. nafasi yako. Iwe ni Randa kiburi, kabade, unirehemu. randa kabade, Iwe ni randa mipango ya kabade, siri, zakaramada unirehemu. kabade, Iwe ni adui wa rakamada siri, kabade, randa unirehemu. kabababa, Baba, randa unirehemu kabade. kwa ajili ya Omba kila mtu wa jambo Mungu, nililofanya, rekomanda kabade, ninaomba nikafungua toba na mlango rehema, wa rekomanda shetani kabade, kunitoa zakaramanda kwenye kabade. Chochote nafasi. kilichosababishwa Ninaomba toba, nikatolewa kwenye ninaomba nafasi, rehema. chochote kilichosababisha Unirehemu Bwana, nikatolewa kwenye unirehemu nafasi, Bwana, ninaomba rehema unirehemu zako, Yesu, ninaomba rehema unirehemu zako. kwa ajili ya Randa kila baba jambo, baba, kwa ajili ya randa kila jambo, kababa, kwa ajili ya kila rekomanda kosa, kabade, kwa ajili ya kila rekomanda udhaifu kabade. Baba ni niliyokuwa rehemu nao. Baba, Ninaomba Baba ni rehemu unirehemu, Baba, damu ninaomba yako unirehemu, ipite, damu yako isafishe, damu yako iondoe, damu yako iondoe hicho ipite, kiambazo, inisafishe, iondoe hilo zuio. damu yako Baba ipite, nisamehe, initakase, nisamehe Mungu wangu, unirehemu, nitakase Mungu wangu, unirehemu, nisamehe Baba unirehemu, kila makosa katikati ya yaliyosababisha ghadhabu, kumbuka nikafilisika, rehema, kumbuka kila makosa rehema, yaliyosababisha kumbuka nikafilisiwa, rehema, kila rehemu moyo makosa wangu, yaliyotokewa rehemu nafsi Baba yangu. nikatapeliwa. Randa Unirehemu, kabade, unirehemu, randa kabade. kwa jina la Omba mtu wa Yesu, Mungu, unirehemu jambo lolote Bwana, lililosababisha kwa ajili iwe ya ni kila uchawi jambo Baba, Baba ninaomba unirehemu. Kila ila ya kwenye siri nafasi iliyopita ambayo ikasababisha wewe uliniweka. nikatolewa kwenye nafasi yangu Nirehemu, nayostahili Baba, nirehemu, ninaomba kwenye unirehemu, nafasi ninaomba yangu unirehemu. ninayostahili. Ninarudi tena mbele zako, Nirehemu ninarudi Bwana, tena mbele nirehemu zako Bwana, Baba yangu katikati ya Baba, ghadhabu. Baba yangu Baba, Baba, kumbuka ninaomba rehema. uangalie, Baba, ninaomba kumbuka rehema. unisaidie, Unirehemu ninaomba Yesu, unisaidie. Omba unisaidie. mtu wa Mungu, Nirehemu omba Yesu, mtu wa Mungu, unisamehe, omba mtu wa Mungu, unisamehe, omba toba na rehema. unisaidie, Mungu anao uwezo wa unisaidie, kukurudisha tena. unirehemu Mungu Yesu, anao uwezo unirehemu wa kufanya Yesu, jina lako unirehemu likakumbukwa Yesu, tena. nirejeshe Randa tena kabade, kwenye nafasi rekomanda kabade, ninayostahili. rekomanda kabade, Nirudishe tena rekomanda kwenye kabade, ile nafasi zakaranda kabade. ninayostahili. Randa Yesu baba baba nirehemu. baba, Yesu randa nirehemu. baba baba, Yesu randa nirehemu. baba baba, Yesu nirehemu. rakamanda kabade, Katikati ya zakaramanda ghadhabu. kabade, Baba, kumbuka zakaranda rehema. kabade, Katikati ya rekomanda ghadhabu. kabade, Baba, kumbuka rekomanda rehema. kabade, Kumbuka zakaramanda rehema. kabade, Kumbuka rehema. randa kabade, Ninaachilia damu ya baba Yesu. baba baba, Ninanyunyiza damu ya zakaranda Yesu kabade. juu Omba mtu wa yangu, Mungu, omba, juu omba yangu, kwa habari juu ya yako, maisha omba kwa yangu, habari ya juu maisha ya yako, maisha omba yangu, kwa habari ya juu uchumi ya wako, kesho yangu, omba kwa habari juu ya ya kazi uchumi yako, wangu. omba kwa habari ya Ninapitisha mipango yako. damu Mwombe ya Mungu Yesu, akukumbuke, initakase, mwombe Mungu akusaidie, inirehemu, mwombe Mungu akurehemu, iniondolee mwombe Mungu dhambi, akurehemu. initakase, Hata kama ulifukuzwa, inifutie omba Mungu makosa kwa akutetee, damu ya Mungu Yesu, kwa akusaidie, damu ya wakurudishe Yesu. kwenye Baba kazi, nirehemu, wakurudishe Baba kwenye nirehemu, uongozi, wakurudishe katikati kwenye ya hicho ghadhabu. kikao, Yesu, wakurudishe kumbuka tena. rehema. Yesu, Wakoranda kumbuka kabade, rehema. rekomanda Yesu, kababa kumbuka baba, rehema. randa Unirehemu kabade, Yesu. Yesu, randa mwana wa kababa Daudi. baba, Unirehemu randa Yesu. kababa baba, Yesu, randa mwana wa kababa Daudi. baba, Yesu, randa kababa unirehemu. baba, Usinipite zakaranda kababa baba, Mwokozi, usinipite rekomanda kabade. Mwokozi. Omba mtu wa Mungu, Unirehemu omba Bwana, mtu wa Mungu, unirehemu omba Bwana, mtu wa Mungu, unirehemu Bwana, omba mtu wa unirehemu Mungu, Yesu. omba mtu wa Baba Mungu. naomba toba, Zatabata, Baba naomba toba, rekomanda Baba kabade, naomba rehema, shekatarama, Baba naomba toba zakaramanda kwa ajili ya kabade, kila jambo zakaramanda lililosababisha kabade, wakuu wanisahau, kwa ajili ya kila jambo lililosababisha nitolewe kwenye kwa jina la nafasi. Yesu Kwa Kristo. jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba ninaomba unikumbuke. unikumbuke. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba unikumbuke unikumbuke. na nikalishwe Na nikalishwe kwenye nafasi. Ninaomba unikumbuke kama ambavyo ulimkumbuka Yusufu na ukamtoa gerezani na ukamkalisha kwenye nafasi. Usiku wa leo ninaomba unikumbuke na mimi, unikumbuke na mimi. Bwana Yesu, ninaomba unikumbuke kama vile ambavyo Daudi akamkumbuka Yonathani, akakumbuka na uzao wake, akasema Yonathani hana hata ndugu ambaye nitamtendea mema. Usiku wa leo ninaomba unikumbuke. Usiku wa leo ninaomba sababisha watu wakuu wanikumbuke na wanitendee mema kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu, omba Mungu akukumbuke. Rekomanda kabali. Baba, nakuja mbele zako, ninaomba unikumbuke. Usiku wa leo unikumbuke. Baba yangu unikumbuke. Sina mtu mwingine watakaye nikumbuka. Sina mtu Baba atakayepeleka jina langu kwa wakuu. Kama ambavyo ulimkumbuka Yusufu, nikumbuke na mimi Baba. Kama ambavyo Baba ulipeleka ndoto kwa Farao, Baba
napeleka ndoto kwa watu wote wanaotakiwa kunikumbuka. Ulimkumbuka Yusufu, kama ambavyo ulimkumbuka Yusufu baada ya kusauliwa, kwa miaka miwili, wewe ukasimama ukamkumbuka Yusufu. Nami Bwana, leo hii ninaomba unikumbuke, unitende mema, unikumbuke, unitende mema, unikumbuke, Sukuma mtu wa Mungu, omba mbele za Bwana, malango yetu, omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, mwambie Mungu nikumbuke. Baba, naomba unikumbuke usiku wa leo, nikumbuke, mkumbuke mbele usiku wa leo, mkumbuke huyu mama Baba, kumbuka hii familia Baba, mkumbuke huyu dada Baba, Jaramanda Kabade, saya maombi, omba mtu wa Mungu, Randa Kabade, Jakatarabanda, Sokoranda Kabade, Rekomanda Kabade, Rekomanda Kababa Baba, Randa Kababa Baba, Saraba Baba, Randa Kababa Baba, omba Baba Baba, omba mtu wa Mungu, omba Rekomanda Kabade, Rekomanda Kabade, Jakaramanda Kabade, Randa Baba Baba, Randa Baba Baba, Randa Kababa Baba, Jaraba Baba Baba, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, paza sauti yako mbele za Bwana, paza sauti yako mbele za Bwana, mwambie Mungu, naomba unikumbuke Baba, naomba unikumbuke Baba, naomba ukumbuke Baba, naomba ukumbuke. Jaraba Baba Baba, Randa Baba Baba, Rekomanda Kabade, Rekomanda Kabade, Baba tukumbuke Baba, hatuna mtu mwingine, hatuna mtu mwingine, tunaye wewe peke yako, tunaye wewe peke yako. Kumbuka majina yetu, kumbuka kazi zetu, kumbuka maisha yetu, kumbuka tupo duniani. Randa Baba Baba, Randa Baba Baba, Randa Baba Baba, Zara Baba Baba, Randa Kabade, Rekomanda Kabade, katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, usiku wa leo peleka ndoto kwa watu wako. Randa Kabade, omba mtu wa Mungu, sema Randa Kabade, Baba ninatamka, peleka ndoto kwa wakuu, ninaomba usiku wa leo, peleka ndoto kwa wakuu, ninaomba usiku wa leo, peleka ndoto kwa watu wanaotakiwa kutukumbuka, kama ulipeleka ndoto kwa Farao, peleka ndoto kwa kila mtu anayetakiwa kutukumbuka. Omba hilo ombi, Rekomanda Kabade, ninaomba peleka ndoto usiku wa leo kwa kila mtu anayetakiwa kunikumbuka. Rekomanda Kababa, Randa Baba Baba, Randa Baba, Randa Baba, Randa Kabashata, Rekomanda Kabade, Rekomanda Kabade, Rekomanda Kababa, Randa Kababa. Omba mtu wa Mungu, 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 omba katika jina la Yesu. Randa Kabade, Jataramanda, Zakaramanda Kabade, Randa Baba, Rakamanda Kabade, katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono yako mtu wa Mungu, sema Bwana Yesu, usiku wa leo ninakaa kwenye nafasi yangu. Usiku wa leo ninakaa kwenye nafasi yangu. Usiku wa leo ninakaa kwenye nafasi nayotakiwa kukaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Usiku wa leo ninaomba unikumbuke na unikalishe kwenye nafasi nayotakiwa kukaa kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako mtu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya watu hawa wote ambao Mungu amenyosha mikono yao. Mungu, ninatamka, ninaomba uturehemu watoto wako, na ninaomba utukarishe kwenye nafasi tunazotakiwa kukaa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliyekaa kwenye nafasi ambayo sio yake, usiku wa leo ninamuhamisha kwa jina la Yesu Kristo, na ninamketisha kwenye nafasi anayotakiwa kukaa
Katika jina la Yesu Kristo, usiku wa leo ninaamuru uwame kwenye nafasi ambayo sio yako na ukaketishwe kwenye nafasi ambayo ni yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaamuru malaika wa Mungu usiku wa leo wakutoe kwenye nafasi ambazo umeketishwa na waganga wa kienyeji, wakutoe kwenye nafasi ambazo umeketishwa na watu wabaya, wakutoe kwenye nafasi ambazo umeketishwa za makaburini, wakutoe kwenye nafasi ambazo umeketishwa sio zako katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka na kutamka, ninatamka na kuamuru, usiku wa leo unaketishwa kwenye nafasi yako. Amen. Usiku wa leo unaketishwa kwenye nafasi yako. Amen. Usiku wa leo unahamishwa kwenye nafasi ambazo umewekewa na watu wabaya. Amen. Na unaketishwa kwenye nafasi ambayo ni yako, ambayo Mungu amekuumba nayo. Amen. Ambayo unastahili kuwa nayo katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema kwenye Mathayo 28:6 ya kwamba wakasema, hayupo hapa bali amefufuka, hayupo kaburini bali ametoka. Sawa sawa na andiko hili, usiku wa leo watakutafuta kwenye nafasi walizokuwekea na hawatakuona tena. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo, kwenye kila nafasi za kipepo, kwenye kila nafasi za chini, kwenye kila nafasi mbaya, kwenye kila nafasi usizostahili. Wengine mmewekwa kwenye magereza, wengine mmewekwa kwenye mashimo, wengine mmewekwa kwenye utumwa, wengine mmewekwa mahali pabaya, wengine mmewekwa kwenye giza, wengine mmewekwa kwenye kazi ambazo sio zenu. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, kwa mafuta niliyopakwa na Yesu Kristo, usiku wa leo ninakuhamisha katika jina la Yesu Kristo. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Natamka ama na uketi kwenye nafasi yako. Amen. Natamka ama na uketi kwenye nafasi yako. Amen. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen. Nyanyua sadaka yako, mtu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka hizi ambazo watoto zako tumezinyanyua. Baba, sadaka zetu tunakupa wewe. Baba, sadaka zetu tunaziweka mikononi mwako. Ninaomba usiku wa leo Baba, kwa sadaka hizi tuhamishe kwenye nafasi zote ambazo tumekaa na sio zetu, na ukatuketishe kwenye nafasi zetu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Basi utatuma sadaka yako kwenye namba 0716052202. Narudia tena 0716052202. Lakini pia kama hujaokoka, basi sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, usiku wa leo ninakupokea moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kwa jina la Yesu Kristo, na mkataa shetani na nafasi zake zote alizonikalisha. Usiku wa leo ninahama kutoka kwenye nafasi za utumwa na ninaketi pamoja na Yesu Kristo kwenye nafasi za kifalme. Amen. Ukisema hivyo, basi utakuwa umeokoka, mtu wa Mungu, na utatuma jina lako kwenye namba 0655108869. Narudia tena 0655108869. Lakini pia kama una changamoto yoyote, basi utatupigia simu kwenye hizi namba 0655108869 au 0716052202. Lakini kama mtu wa Mungu unatusikiliza na hujajiunga kwenye magrupu yetu ya maombi, basi utatutumia SMS kwa namba hizo hizo na tutakuunga kwenye magrupu yetu na utakuwa unapewa taarifa mara kwa mara. Natamka usiku wa leo ukaketishwa kwenye nafasi yako. Amen. Natamka usiku wa leo Mungu akakuketishe kwenye nafasi yako. Amen. Natamka usiku wa leo Mungu akakukumbuke. Amen. Natamka familia yako ikakumbukwe. Amen. Natamka kazi yako ikakumbukwe. Natamka kila jambo likakumbukwe kwa jina la Yesu Kristo. Amen.